tuko Meru, Meru. So wacha tusapresio mama. Akinisaidia carrot na nyozi zote. Mama Bari, unaendeleaje mama? Kwa mzima. Mimi naitwa Dan na mama aki mimi niko njaa. Naomba tu nisaidie carrot moja nikule. Sina shilingi hata moja. Oh mom, thanks a lot. Barikiwe sana. Oba, eh? Unipe 50. Aki asante. Wow, asante mom. Ai ubarikiwe sana mom. Unaitwa nani? Oh, unaitwa Rose. Aki mom ubarikiwe. Mimi kazi imeleta shida. Mambo ya kazi imeleta shida. So, nimekuwa tu ni Mungu amenituma tu nikuje nikuombe unisaidie. Barikiwe sana mom. Na uniombee nipate kazi. Hii Meru nime mambo ya kazi imeleta shida na ngangana. Uniombee tu nipate kazi yake. Nilikuwa nafanya huko nani huyo hiyo kwa mzungu huko, huyo mwenye anatengeneza maua huko. Watu wakanisengenya kazi ikaisha. Hapana. Huyo mzungu mwenye anatengeneza maua kwa greenhouse huko chini. Huko chini upe, huko chini. Watu wakasema wakanisengenya nikafutwa kazi. Sasa mambo ime maisha imekuwa ngumu mama. Wakasema uko aje. Wakaongea tu oh, mimi sifanye kazi kwa bidii kwa sababu vile niko mwembamba hivi. Kaniambia mimi sina nguvu. Sasa wakanisengenya nikafutwa kazi. Uniombe tu. Wacha nende nikule yatu umenisaidia angalau nitaenda nikule githeri. Asante mama. Barikiwa sana. Bye. Asante bye. Huyu mama akona roho safi. Huyu tunambless. Ayaone vile nenda kufanya. Mam, before niende, wacha nikuambia ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima. Nione kama wewe uko na roho ya utu. Kulize. Hii unauzaje yote hii? Unauza na 100. Hii unauza na 100. Sasa nataka ufanye hivi. Hesabu yote nyumeka hapa, nataka kuinunua yote. Amen! The power of giving. Mungu atakuja kwa wale clean. Yes. Atakuja kwa wale chafu. Yes. Atakuja tu Mungu. Yes. Hesabu yote nataka kuinunua. Hesabu yote nataka kuinunua sahi. Yote hesabu. Wacha tutaraka tuki hesabu. Aya, sawa sawa. Hiyo ni 100. Aha. Huyu ndiye amenileta huko ni kuja ni kuenjoy. Hesabu, hesabu, hesabu. Sikili hapa mama. Ewe ni 2. 4. 5. Aha. 6. Yes. 7. Mhm. 8. Mhm. 9. Mhm. Yes. 11. Aha. Uh-huh. 12. Okay. 12, si ndio? Yenye ulikuwa make up yote, si ndio? Yote. Ashika. Tuanze pia kwa hesabu. 1 2 3 4 5 aha. 6 aya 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 aya. 7 aha. Uh-huh. 8 mhm. Uh-huh. 10 11, 12, 13, shika, shika, shika. Uh-huh. 14, aya, aya, hiyo ni 14, eh? 15, mm-hmm. Uh-huh. 16, shika, shika. Mm-hmm. 17, 18, uh-huh. 19, uh-huh. 20. 20. Sindio yo? 20. 20. Uh-huh. 21. 22. 23. Alafu sasa nataka unipe karoti za 100 peke yake. Hizo zingine tena na kuachia uuzie mtu mwingine. Yes, kwa sababu tu ulipita mtihani wangu kanisaidia karoti moja. Nipe tu za 100 niende nazo. Only za 100 peke yake. Hizo zingine tena nataka weka hapa, tena uzie mtu mwingine. Kwa sababu kuna roho ya upendo. Huwa naenda mahali naomba mtu karoti, ananinyima. Naomba mtu chakula ananinyima. Lakini wewe ulikubali tu kunisaidia moja na ukaniongezea tena 50 bob. Ukasema mtoto wangu aende ukule lunch. Kwa sababu ya hiyo 2300 hiyo ni pesa yako mama. Hiyo ni pesa yako. Nipe tu karoti za 100. Mimi nimeki tu ni 100 usipitishe. Peke yake tu niende nayo, niende nikule. Na Mungu akubariki sana. Mungu akujenge na mabawa. Anakujenga kama mwanadamu.
Naendanga mahali nafukuza. Nimeenda nikaomba hapo mama chakula maji na amenifukuza. Kwa hiyo soko hapa hapa. Lakini wana umekubali ukaniongeza tena 50 bob. Ukaniambia kijana wangu aende ukule. Sasa nipe tu za 100. Usipitishe ya 100 tu peke yake ndio mimi nataka. Niende nayo. Usijali mama yangu. Yeah. Wao nafanya kipindi naitwa social test kupima watu kama wako na roho ya utu ama hapana. Usilie mama. So hiyo ni siku yako. Ndio waamini niko serious. Nataka nikuongeze 1000. Nataka nikuongeze tena 1000 sasa kwa M-Pesa. Usilie mami. Usilie. Nataka nikuongeze 1000 kwa M-Pesa tena sasa. Aya, ebu weka hapa namba yake simu. 0729. So nimekuongeza 1000 sasa na kuongeza baka ya kutoa pia. Yeah, so ikuje 3300. Kwa sababu uko na roho ya utu, uko na roho ya upendo. Si watu wako hivyo mama. Usitoke na machozi ukalia. Rose Robert. Nataka uko nasema hapo, nataka uconfirm kama imeingia. Yo mimi nitoka hapo. Nataka uconfirm kama imeingia. Alafu ndio mimi niende. Uconfirm kama umepata. Hebu angalia kama. Mtoka, angalia kama ni hiyo imetoka kwa Daniel Wanyonyi. 1000. Nene Mluya. Kutoka Kamega. Sasa wanatembea naenda town to town kutaka kupima kama watu wako na roho ya utu ama hapana. Na wewe hapa Meru kwa hii soko, wewe ndio umeshinda mtihani wangu. Sawa sawa mama. Usilie mami. Usilie. Mama, usilie, taandika vitu uze. Taandika tena uze mama. Niko serious, hiyo siendi nayo. Taandika tena uze. Na Mungu akubariki sana mama. Sini saa. Mam, bye bye. Tawanana.